Wapelelezi wametakiwa kuchunguza madai kwamba watu wenye mamlaka wananyakua ardhi inayotengewa wakimbizi wa ndani katika kaunti ya Trans Nzoia. Mamia ya wakimbizi wa ndani wanapiga kambi kando ya barabara hasa katika kaunti jirani ya Pokot Magharibi. Maskota hao walifurushwa kutoka kwa ardhi ya mpango wa makazi ya Chepchoina mnamo mwaka 2021. Zaidi ya wakimbizi wa ndani 7,000 wamedunga mahema kando kando ya barabara huko Robinson na Katikomor, kaunti ya Pokot Magharibi. Wahamiaji hao walifurushwa na serikali kutoka kwa ardhi ya mpango wa makazi ya Chepchoina katika kaunti ya Trans Nzoia mnamo Machi tarehe 6 mwaka 2021. Inadaiwa kwamba uhamisho huo ulikumbwa na visa vingi vya ukiukaji wa sheria na haki za raia, hususan kwa furusha binadamu kutoka kwa makazi yao bila kuwapa makao mbadala. Maskota pia wamewashutumu wanasiasa kwa kuingililia mpango wao na kujifaidi kutokana na mchakato wa kugawa mashamba ya mpango huo wa Chepchoina. Kuanzia wakati huo mpaka saa hizi ni miaka miwili imeisha. So wale watu wamekosa chakula kwa miaka miwili, na vile uchumi ya Kenya imepanda kama saa hizi. Kuna wakuu wa polisi, the police officers, pamoja na GSU ambao wametumika wamepewa mashamba ya bure ambayo ni mashamba ya watu ili waweze kutumia protect the other lands, kuharass watu na kufanya ile inaitwa extrajudicial evictions. Wanataka wapelelezi kuchunguza madai kwamba watu wenye ushawishi mkubwa wanalima ardhi hiyo. Hakuna mtu analima eka 2.5. Unapata mtu mmoja analima zaidi ya eka 100, zaidi ya eka 200. Yule mtu ambaye alipata hiyo shamba ni mtu wa chini kweli? So naomba serikali msingatie watu wa chini na msingatie wale watu waliokuwa wakaaji. Sisi ni wachache kwa Tronzoa, sasa hakuna mwenye anatuangalia. Tumeomba kabisa Mheshimiwa Rais ingilie kati ya maneno, tusi tupate haki yetu, mashamba yetu na malema nyingi tulibomolewa, turudishwe fidia nyingi tulibomolewa yote tulipe. Sasa hasa ndio naumia, mabwenyenye ndio wanakuja na makari kubwa kubwa. Kama sasa mwenye anachukua hiyo 15 acres ya mtu, kama wengine sasa wanakuja na tractor kama vile inasemekana analima eka 100, hasa atapata wapi pesa kulima nini eka 100? Wakimbizi pia wameeleza kusikitishwa kwao na madai ya kuwepo kwa itilafu kwenye awamu ya tatu ya ugavi wa ardhi ya mpango wa makazi ambao ulifanyika Julai tarehe 31 mwaka huu. Serikali ilipoteza ekari 1,700 za ardhi ya ushirikiano wa maendeleo ya kilimo katika mpango wa makazi wenye utata wa Chepchoina. The new director ameamua ku revoke without following the law, na bila kuweka kamati ambayo inakuwa gazetted tena kuangalia hayo mashamba. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi anasema malalamiko yanachunguzwa kabla hatua nyingine kuchukuliwa.